Canada, Ujala Young America, Australia will bother you. Compare Kuwa, Compare Million Dollars, Ujala Young Uganda, Kenya, Jibaka, and Akumi Kango will Compare Million Dollars. Yes.
na kuongi kangu we uta kongar kwenyenda Achwal wawa wachwal nye kangu wadwari mili kwenyenda Kwenkwe kuwe uta kongar kwenyenda Kina achwal wawa wachwal nye kangu wadwari mili kwenyenda Na kuongi kangu we uta kongar kwenyenda.